Today, I'm offering 2 million Kenyan shillings to Robert AWOUR to heal that boy, Sagini, from Kisii. Ule kijana mwenye alitolewa macho huko Kisii anaitwa Sagini. Hadi wasahi hajaona. So the reason why I'm saying this, nimetoa hii offer ya 2 million kwa Robert AWOUR, nimeona hizo cruises zake amekuwa kiheal the disability people na wanapona. So I'm offering these 2 million to this Robert AWOUR aende aponeshe ule kijana anaitwa Sagini. Nimekuwa nikimfollow sana Robert kwa ile miujiza anakuwa anatendea watu. Sasa hii nataka atendee Sagini miujiza haone. Anamfollow sana, and I believe in God. Juu hutaki kuwa brainwashed all the time. Tunataka kujua kama kazi yake inafanya ama ni fake stories naonanga huko. So today hizo pesa ziko tayari. So wafuasi wake acha matusi. So tunataka tu ni ule boy anaitwa Sagini aone tu.